Oh my God, intimacy, God, is fellowship, which is known in Greek by the word or by the name koinonia. Koinonia means relationship and fellowship in a relationship. Fellowship in a relationship. Unajua, relationship comes before fellowship. Hallelujah. Ukipenda penda dada kama ni mvulana, inabidi umwoe ndio mwendege deeper into fellowship. Hapa mwanzo mwanzo mna scratch the surface kama mnataka kuwa mwaminifu, kama mnataka kuwa watu wa Mungu. Sasa ina muda, hebu pesa tunakuwa na kasi. Hallelujah. Sasa kama nataka kwenda deep from being boy girlfriend to spouse, tumeona kama sasa ina koinonia is just like that of marriage, and number two, like that of family, tunaita kinsmanship. So koinonia is like kinsmanship, koinonia is like marriage. Now, there is one perfect example in the Bible, according to me, and the one I love most, is the example of Ruth in the book of Ruth. Ruth and Boaz. Boaz was a cousin to Mahalon. Na kwa hiyo kuwa cousin wa Mahalon, akawa ni kinsman. Na katika kuwa kinsman, Naomi akawa ana ujasiri wa kumwambia oa huyu binti yangu. Sasa katika tendo la kumwoa Ruth, akawa amefanyika what we call a kinsman redeemer. Mkichuku asiye na shida na wewe una uwezo wa kumsaidia, you redeem them. So akafanyika kinsman redeemer. Ndio maana Yesu amekuja awe na ushirika na sisi. Tulikuwa tumelemewa. Haleluya. Haleluya. Akatumwa aje aturidimu. Alipokufa msalabani, akafanyika our elder brother. Sasa kwa hivyo nao kinsman unapata nguvu ya urithi. Huyo Boaz akapata nguvu ya kumrithi mkewe Mahalon kwa sababu yeye ni kinsman, na kwa hivyo amepewa right ya kinsman redeemer. Oh, na sasa Yesu maana amekuwa kama a kinsman redeemer, is able now to let me inherit the Father jointly with him. Because already he redeemed me and brought me into the kingdom. He brought me into the kichuku. He brought me into the family. Now I belong to the household of God, together with all the saints. And therefore I have an inheritance with the Father. Glory be to the name of Jesus. And therefore when the Father says, he has called me for fellowship with his Son, ana wazimu, anajua nilikombolewa, nililipiwa, nikalipiwa tiketi ya kuwa mwana familia. Na kwa hivyo akaniita akijua deni yangu ilishalipiwa. Na kwa vile ameniita, ninayo fursa ya kuwa na ushirika. Amen. Glory to the name of Jesus. Unajua naweza sema kichukuto na ikawa leo ukichukuto kafia kitu kingine. Kwa ni pasta sibili. Amen. Ukiri hivi kitu sibili. Ukiamua hivi na ukiri leo mbele tanzi. Na tanfaya hivi. Asi mchapiwa Yesu makofi. Nani hirani now comes the super part. Hallelujah. Sasa tuje amenua, sasa inakuwa ya ndoa. Inakuwa ya nini sasa? Koinonia ya ndoa. Sasa hiyo ni koinonia ambayo inaleta mazao. That is the part of koinonia. Fellowship with Christ that makes your ministry effective. Amen.
You approached God through Jesus because Jesus redeemed you and brought you into the kingdom. But walking with Jesus after you've been brought into the kingdom is like a married lady going on honeymoon and having nothing to fear and telling everybody else, meet my husband. There's nothing to fear anymore. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. What does that mean? I need a nice surrender. Hallelujah. And then, ukipeleka hoteli yote ataanza kuenjoy, maana please I don't have problem. Ukipeleka kwa restaurant yeyote ile, wewe ndio find out the price is there. Wewe mpeleke tu, yeye anaenda na kuelewa yake ikiwa ina hang hivyo na hataki kujua. Beans are not her issue. No man has such love as this one of one that is laying his life because of the other. Friends, I've laid my life. In fact, I don't call you sad and say anymore. Now you are my friends. And I keep saying, now you are my bride. Like you at my anasema. You know, servants don't know what the master is doing, but friends do know. Hapo nasema now you are my friends. Hapo ndio nataka nimalizie kwa hiyo point. Because I have sent you to go and bear fruit, and that your fruit may remain. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I say hallelujah. Safari. Alafu kidogo it becomes impossible. Kidogo anaanza kutapika huko kwa hoteli ya watu. Kuna mtu ananielewa? Inabidi unamrudisha nyumbani atulie kwa kipindi cha miezi 9. And then, hallelujah. Hallelujah. And then the child comes. Now, I can cost. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. It is very easy, my friends, to get pregnant for God. You only need to have intimate time with Him. You only need to know that you are called.
You don't have an imperative. And whoever calls you does not chase you when you respond. Hallelujah. You only chase away when you come without a calling. But the moment you've been invited, my friends, you will be welcome. You will be hugged. You will be entertained. And in the entertainment, you will catch a vision. You will catch a vision. The meaning in the things of God, pregnancy is called vision. Glory be to the name of Jesus. You catch a vision. Visions are not taught. Visions are caught. As I speak, people catch their own. You catch something and it becomes yours. You go with it and it begins to bless your life. Glory be to the name of Jesus. Glory be to the name of the Lord. Amen. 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 Sasa ukienda ukikosa time na God, alafu unauliza kwa nini kitu hakifanyiki kwako, si tumesha kuchii. Hallelujah. Amen. Eh? Mpigie Bwana makofi mazuri. Effective ministry. Let me say this. Ministering to God first will trigger the Holy Ghost to speak. Walipokuwa wakimhudumia Bwana, Roho Mtakatifu akanena. The next point about the Holy Spirit speaking, he always speaks in a verb. Hiyo ni hatari sana. Kuwa na hiyo tunaita intimacy with God. Maana ina trigger the Holy Ghost to speak. And the moment he speaks, amen, ataharibu your comfort zone. The moment he speaks, you'll get busy. Because he will always speak in a verb. Alipofungua mdomo wake Roho Mtakatifu, akasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kile nimewaitia. Kwa hivyo ina maana that calling that you have talked about from 1 Corinthians si mwito tu wa hivi hivi, ni mwito wenye una malengo. Haleluya. Akaambiwa ni tegeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi ambayo nimewaitia. So there are three reasons why you are called. The first one to the dinner, you are called for an intimate relationship with God. Umeitwa na Mungu ili awe na ushirika na wewe. Katika mwanzo Mungu aliumba kila kitu na akasema ni chema, ni chema, ni chema. Lakini akijaribu kufellowship na wanyama vikashirikana. Akijaribu kufellowship na mimea vikashirikana. Akijaribu kufellowship na physical features, milima, mito, bahari, maziwa na yote hivyo. Maziwa si mimi mimi na mimi. Let's. Hallelujah. The all do not fellowship with him. Ndiyo maana akaja na ajenda ingine na tufanye mtu kwa mfano wetu. The main, the one and the main reason why we were created is so that God may have someone who can relate with him here. Anaposema wakatawale, si tu watawale, ni ya kwamba yeye akifika awe na fellowship na wao. Maana wa kwanza na kutawala, sote tunajua kile kilikuwa ni kwamba kila wakati wa kupunga upepo alishuka kuwa na nice time with them. Haleluya. Katika Mark chapter 3 verse 13 the Bible says Yesu akawaita wale 12 akasema kwamba waende pale mlimani. Na iko very clear. Nyambo la kwanza, ili wakae na. That is fellowship. That is number one. Alitaji watu wa kufanya naye kazi. Fine.
Lakini ya kwanza ni ili wawe na. Fellowship is the first thing that God needs from us. Hallelujah. Amen. Exodus, it should be chapter 24, the last verses. Mungu anamwambia Musa, njoo kwangu hapa mlimani, ukae huku. Njoo fanya nini? Njoo ukae, usikuje na haraka. Many times, you are not receiving because you go to God in a hurry. Don't go to God in a hurry. Nenda tu kwa hauna, hauna haraka yoyote. That is when God will begin to speak. God is going to begin to speak. Akitambiwa ati walienda kwa masaa. Biblia inasema kwamba walikuwa na muda mrefu wa prayer and fasting hawa pale. Ndipo Roho akasema mtengeni hawa wawili kwa ajili ya kazi ambayo niliwaitia. Number 2. We are called for a specific work. Walikuwa wanafanya huduma na wenzao katika kanisa la Antiokia. Lakini Mungu akasema mimi wale wengine naomba mnitengee hao wawili. Maana wao wito wao tofauti na wewe. Kwa hiyo nitengeni hao kwa ajili ya kazi maalum. Hebu ambia mtu hata mimi na yangu maalum. Hallelujah. Na kwa yako maalum unatengwa. You are set apart. You are done what? Set apart. Oja, nikusaidie. Hii mic imetengwa mbali sana na keyboard. Bila mrongo. Wewe kuitumia kucheza keyboard, cheza muziki, unaitumia kuongea. Maana function yake ni tofauti. Sisi tu ndio tuna shida. Umeitwa ufanye hiki, uwe mic, unajinamania kwa keyboard. Hebu ambia mtu kama wewe mic kama uko na mic. Na kama wewe ni keyboard, ukae kwa kiti. Si hapo umekalia viti. Sasa kama kila kitu ni keyboard, utakalia wapi? Hizi zote zitakuwa za keyboard. Ukija hapa tunakanyaga keyboard. Sasa tutasikali. Hebu kwa jamii. Kiti pia cha muhimu. Hebu kama wewe kiti. Kama wewe speaker. Kaa pale na hiyo speaker tunisa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Na nikisema hivyo, Yesu angesema hivyo hivyo kama angekuwa anaishi wakati wa Job. Wakati wake alisema mmoja ni kichwa, mwingine ni mguu, mwingine ni mkono. That was the example that was near him. Specific work according to our divine purpose. Divine purpose ni ilifanya akakumba vile alikumba. Uko na vipawa fulani ambavyo wengine hawana kwa ajili ya ile purpose. Hapo hapo kwa purpose yako ndio kuna kazi yako. Na hapo hapo ndio unatakiwa utengwe ukafanye hiyo. You need to be set apart for that. When you are set apart for just that, you begin to excel. When you crowd yourself with everything else, you lose effectiveness. Then number 3, we are called to partner with others. Ndosi mapamba Paul na Barnaba. Na wanapoenda, wanachukua pia John Mark aende kwa serve. Kwa hivyo, that is partnering. You cannot do anything alone. You need to fit in into a certain oil system, ama oil machinery. Alafu, ambayo ina flow. Mungu hawezi kukushikanisha na mtu ambaye hauna chemistry. Mungu anakushikanisha na mtu ambaye anaweza kuflow. Hii chapi kwa na makofi mazuri. Tumekuwa tukifundishwa mambo ya fellowships. Tukaambiwa fellowships za vijijini.
ziwe za vijijini, kwa hivyo mtu asitoke Mwakindani akienda Kaloleni ushirika ama Kasarani. Lakini ikagundua watu si vikombe. Kuna mtu yeye anaishi Mahamani ndio, lakini marafiki zake wote wako Kasarani. Sasa ukimshika sende Kasarani, mtaufanya hapo hapo Magomani na haendi. Maana pale kuna watu hawana flow. Ushirika wanaona. Akika pale barabara wa furahi, watasema wache hivi. Ndio ile taifa macheo. Ndio na leo hawasemi ndogo, lakini wewe ni wife, the way they behave. Ni kama umeharibu fellowship ya watu. Flow ya watu ni katika wewe kuingia. Tunajua tu hapa. Ni mimi tu najitusha. Sasa wewe utafuta kule ukifika watu wanachangamka. Kama upata kama utakulani. Tumpike wali makofi. Tell your neighbor, walk with the people that you flow. God connects with people that you have chemistry with. Kule tu Mungu akili na hekima. Kwa Yesu sifiwe sana. Hallelujah. Ninaona nitaendelea na ujumbe next week. Hallelujah. Tamaliza na kusema, baada wamemaliza maombi yao, ambie jirani yako usiseme ati wao wamenena. Ah, sema haya maombi hayakatisii ati wao wameshaongea. Wala kina Paulo na Barnaba hawakimbii mara moja kwa mshahara yetu. Tulikuwa tunaomba sana leo hizo kwa sababu tunao tumeshaje leo sasa hapo pale pale. Mpaka kufika maombi ukaishi. Hebu pige kwa Yesu makofi. Hebu nisaidie kuambia mtu tukipatana tumalize bana. Hata kama umelelewa. Endelea mpaka tumalize. After the prayer, which is after. Then let her to attend on them. And then they were left to leave. Praise God. Amen. Now, those are the areas that are most important. Don't be too much in a hurry to go when God speaks. Hallelujah. Amen. Wait on God a little longer. Wait with the brethren a little longer. The Bible does not say, but I can tell you for a fact that in the days before the laying on of hands, there were things happening. After God had spoken, there were strategies to be laid. There were plans to be made. There were tickets to be bought. That is why the moment hands were laid on, we are told they sailed. And we are given the direction they went to. And we begin to see how effective they became. That means, in between the laying on, the speaking of the Holy Spirit, the laying on of hands and the living, things happened. Amen. Funds were raised. Tickets are bought with money. Kuna mtu ananielewa? Wewe unakimbia, unakuacha, Mungu amenena, hutaki kutuambia, alafu kiwa huko, ukianza kuteseka, unasema nimeachie, amenishikia kunitishisha. So nisema wana amekenea basi kwa hiyo, wana ameshanena, kwa hiyo, ya hiyo ni ile badilia, sawa sawa. Na hoi juu ndas. Wait. Baje nini? Wait. Niko na tabu kile ya kuelewa hapa. Tena mara nyingine umeniona katika sisi kwa lista ya mataro walikuwa wamenena wakiwa wote na bado hawakuelewa sahihi hiyo. Waliwaje kipindi cha maombi kiishe na wala kwa mbili baada ya kuwekewa mikono usita 7 minutes. No. But it was soon after. Amen. Amen. Kwa hivyo kuna mambo mawili matatu. Wale akikunenea, take time to plan.
to strategize. Take time to build teams. Kulikuwa kuna wanafikiri Mark sasa Mark sasa ndio wanafikiri alichukuliwa baada ya watu wamepewa mikono. Alijulishwa mapema. Akaangaliwa, akaambiwa safari tunaenda tutaondoka hapa. There was some time of preparation. And then the Bible doesn't say, but when they were laid hands on and left, they will go and come back. It was according to plan. Wangeenda wazunguke na warudi. Na ukiangalia vizuri ni kwamba church planting became their method of fulfilling the Great Commission. Kwa hivyo wangeanza kanisa, waweke wazee, waombee wale wazee, alafu warudi Jerusalem, wapeleke reports. Unapeleka reports kwa ambao wa support. Definitely yale maombi yaliendelea, wawe hawapo. Lakini wakiwa, wanarudi kwa maombi. Jambo la pili, ile support walipata mara ya kwanza iliendelea. That is why they would have to go back and make reports. That tells you there was a certain period of time that they took to plan. What I'm trying to say, effective ministries are planned. They have a strategy. They have unity. They have unity of purpose. Simama kwenye kula. Ninakuja mbele yako kwa ajili Bwana ya effective ministry which begins with having a quiet time with you. The ministry of the apostles was effective because you called them to the mountain that they may first and foremost be with you. The ministry of Moses was effective because he used to have a time when he used to call him to the mountain so that he may be there. And by the time he came down to build the tabernacle, he had been with you for 40 days in the mountain. And the cloud came and covered him. Father, my prayer for us is that as many as will purpose to begin a new journey, and those that are purposing to continue the journey of building relationships with you, fellowship with you, intimate fellowship with you, I pray in the name of Jesus that the cloud of your presence may cover us every time we come before your presence in prayer. In the mighty name of Jesus, I defeat every war. I defeat every plan of the enemy to stop us from entering into the presence of God. Lord God, you called us. You called us for fellowship, and you are faithful. You are faithful enough to grant us the one thing that you called us for. You didn't call us for many other things. The Bible says, first and foremost, you called us for fellowship with our Lord Jesus Christ. You called us to be friends with him. And as we fellowship with him, we may begin to produce the fruit of the Spirit. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I release the presence of God upon every one of us that is going to set a time and is going to keep his schedule. Lord, of seeking your face. Father, I thank you. And Father, I bless you. In Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Can we pray for those that are weeks? Kama mitaji, weka mkono wako juu. Weka kama ni mgonjwa, weka mkono pale kwa Mungu. Ama kwa kifua chako. Hallelujah. Tutaendelea na ujumbe. Lakini kwa mbele, nilisoma. Na ukaona miujiza ilitendeka. Kwa hivyo, when God sends us, he will release the miraculous flow. Father, in the name of Jesus, I silence every sickness and disease. I command it to leave now. In the name of Jesus, I set every sick person free now. Be healed in Jesus' mighty name. Say my amen.
wenda uko hapa ili mara kwa kwanza hili uko ukija lakini una uhakika ya kwamba umetubu dhambi, umepokea Yesu ni Bwana mwokozi maisha yako. Naomba uweke mkono wako juu tukaweze kukupatanisha na Mungu. We will be called for the means of reconciliation. We are here to reconcile God's people back to their family. If you are here and you need to reconcile with God, so we can go to you and talk to you. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao umewakusanya na wamesikia neno lako. Bwana tubariki, endelea kutunenea, endelea kututendea makubwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Katika Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu ambao wewe ulitubariki nao. Na Bwana ukasema hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Tunakemea kila roho za hofu na kila roho za woga, kila vitendo vya kimjanja ambavyo vinaleta matokeo kufutiliwa mbali. Tunavikemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha roho wa ujasiri na tunaitisha roho wa kukumbusha yale ambayo wamefundishwa, wakaelewa, wakayapokea. Na wakati huu ambapo Bwana wanagojea pepa ingine, naomba e Jehova uliye mchungaji mwema unayeweza kutuongoza katika malisho mema, ukawaongoze kwa malisho mema kulingana na mitihani yao. Wewe Bwana unajua unavyojua kuvifanya. Ulitufanyia sisi wenyewe tulipokuwa wanafunzi, kwa hiyo Bwana unaweza kufanyia na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. I release the spirit of excellence. I release the spirit, Lord, of remembering. In the name of Jesus, the spirit of reasoning. In the name of Jesus, give them the ability to think positively, to think critically, for the glory and honor of your holy name. And we declare that it is done. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Leo twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Sasa twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Fanya kazi, fanya.